Ni asubuhi na mapema katika eneo la Mikindani, jina linalojulikana kama Kajembe. Shule ya sekondari ndipo kijana Bryson alitokea, kijana ambaye anasemekana ya kwamba aliweza kumdunga babake wa kambo kisu tumboni. Hivyo basi babake akaaga dunia hapo kwa hapo, na Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya babake wa kambo Bryson. Ni Mikindani, kaunti ya Mombasa, nchini Kenya. Inasemekana ya kwamba mamake Bryson amekuwa akiwa na shida za kinyumba na matatizo katika nyumba yao wakiwa na bwana yake, ambaye sio babake halisi wa Bryson. Na jambo hili limekuwa likimtatiza sana mtoto Bryson. Huku wengi wakiendelea kusema ya kwamba Bryson alikuwa anatumia madawa ya kulevya kama vile bangi, marafiki zake wa karibu wanasema kila siku walipokutana, Bryson aliweza kuwasimulia kwa uchungu kuwa babake wa kambo alikuwa anamtandika mama yake na kumgombanisha na kumtusi, hata matusi ambayo ni ya machungu sana, huku marafiki wake wakimpa wosia na kumwambia wavumilie. Marafiki zake wanasema ya kwamba Bryson hakuweza kuvumilia, basi ndio maana aliweza kufanya jambo la ukatili kwa kumdunga babake kisu, bali sio kama vile wengine wanaweza kusema eti ya kwamba ni madawa ya kulevya kama vile bangi ambayo yalifanya Bryson kumuua babake. Kukua kina mama ambao wanaishi karibu na familia ya kina Bryson hawakubaki nyuma, bali walisimulia haya ya kwamba ndoa ya wazazi wa Bryson ilikuwa na tatizo kila uchao. Wamama wanaendelea kusema ya kwamba ni kama mtoto Bryson ambaye yuko kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Kajembe aliweza kudhulumiwa kisaikolojia, hivyo basi akili yake haingeendelea kuweza kukaa na mawazo ya kuona mamake mzazi kumzaa akipigwa hivyo. Hayo ni maoni ya kina mama kule Mikindani, ambao ni watu wa karibu sana na familia ya Bryson, mama yake na baba yake wa kambo. Sasa inasemekana ya kwamba usiku ulipofika, kulikuwa na mazozano kama kawaida baina ya mama mzazi wa Bryson na babake wa kambo Bryson. Na hapo ndipo jambo ambalo halijawahi kutendeka, au ni kwa uchache mdogo ambao inatendeka tu, Bryson akachukua kisu na kuweza kumdunga baba yake, kisha akaweza kupotelea mbali, yani akatoweka asiweze kujulikana aliko mpaka siku ya leo. Makachere wa DCI wanaendelea kufanya utafiti wajue ni nini kilisababisha kifo cha babake Bryson, na kwa sasa bado wameendelea kumkamata mamake Bryson ili kupata ushahidi kamili, huku Bryson akiendelea kutafutwa. Je, wewe kama mzazi ambaye una watoto
na pengine baba yake au mama yake sio ule ambaye mko katika ndoa naye. Unahakikisha usalama ukoje katika ndoa hiyo? Mazingira yakoje? Kisaikolojia, mambo ambayo mnafanya, watoto hawa wanakuwa wanaadhiriwa? Tupe maoni yako na usubscribe kwenye hii channel.